sana Mr. Speaker. Mimi Kennedy Songa Songa, Om ni Migori. Mimi nasema hivi. Kuangalia na vile kulingana na vile Ruto anafanya wa Kenya. Umejua Ruto amesha confirm sisi wote, anaona sisi wote ni wajinga. Ruto amebeba akili za watu. Juu wa Kenya pia hata tupige kelele ina gani? Sasa hivi asipiga kelele hapa. After kupiga kelele hapa sasa hao wakipost hizo vitu angalia comment mtu anatoa. Mtu anasema so long as Ruto analala sita usia kwa sawa. Na wewe unapiga kelele hadi utafanya mambo atafanya. Huyu jamani kondoo. Anangoja tu mpaka chui kuje mkule. Tena mwingine bado anangoja. Mpaka hizo kondoo sikufe zote. Wa Kenya ni kondoo. Hata mimi mwenyewe ni kondoo. Sisi ni makondoche. Ni ukweli. Nataka kumwambia wa Kenya ukweli. Mimi nataka kumwambia wa Kenya ukweli. Ukweli namba moja ni hivi. Sana sana mali inafatulie. Mimi nasema hivi. Unaona Ruto, ukiangalia Ruto, Ruto anacheza na ma MP. Ruto anacheza na ma MPs. For example, unaona ukiangalia hapa East Embakasi. Masaa wakipiga kura pale parliament, unapata wengine wanapiga nje. Wengine wana support Ruto. It means Ruto anapata mamlaka kutoka kwa parliament. Ma MPs wangekata hii mambo ya finance bill. Sasa hivi Kenya tungekuwa mali at least. Sasa hivi wanataka tu aki kama maisha ni ngumu, akiongeza shilingi 10, sisi watu wa Nyanza tupige kelele. This time round sisi pia tuko kwa hiyo boti yake. Tumeingia. Waje kila mtu aende akufe. Na tunajua hata kama watu watakufa, sisi wajaka tutakufa last. Sababu gani? Kila saa sisi ndio tupiga kelele. Sasa hivi wanasema Raila, Raila, Raila. Itiza maandamano. Maandamano ya mama yako. Maandamano ya mama yako bado narudia. Ukiona unataka maandamano, enda kwa barabara, tumechoka. Last time unapata kama wewe kwa familia yako ama relative yako kuna mtu anapigwa risasi, tunataka bei za vitu rudi chini. Mtu unauza dawa ya mende, unasema bei za vitu siko chini. Wewe unataka biashara yako iproceed. Tumekataa. Sasa saa hii hata hii forward ndio inalipisa bei ya chini sana hapa Nairobi. Utapata from next week, utapata kuenda town itakuwa hata 100. Utafford wapi hiyo 100? Na ukisema tuende kwa barabara unakataa. Mimi nataka kumwambia Raila Amolo Odinga hivi. Maandamano imebaki ni moja tu, hakuna maandamano mengine. Tuende maandamano, Ruto apandishe bei za vitu tena juu. Kabisa. Hiyo peke yake. Raila mimi nasema hivi. Kama uko na plan tuende kwa barabara. Tuende tu kwa barabara. Vitu bei za vitu iende juu. Mafuta itoke kwa 211. Iende hata 1000. Ndiye wande wande mkisema tuende. Hata mtu ashende ataenda. Kusema tu kweli. Yaani tulilaniwa. Wa Kenya tulilaniwa, namaliza. Tulilaniwa. Kama Gachagua anaenda Colombia. Hadi anaenda kutafuta hadi soko ya majani chai Gachagua. Gachagua. Yaani lugha gani wanaongea huko? Lugha gani? Ukiangalia Gachagua ni lugha gani? Anaongea na Colombia. Hata ukiona tu movie, ni makatel tupu. Atenere. Uzuri, sisi wajaka na western tunalia miwa. Wakikuyu pia wanalia majani chai. Malipo ni hapa hapa tu. Walikuwa nasema Moraga, Moraga wapi? Sasa hii cha majani chai yendi. Watu wa Colombia pia walikataa. Gachagua anarudi na mkono tupu. Hana na kitu. Ruto jana saa 7 niliona kama yeye anapima jinsi. Anapima jinsi USA. Ruto. Yaani anatoka hapa Kenya anaenda kuvaa, yaani kununua nguo USA jeans. Tumenaniwa. Kusema tu kweli, ukibeba Biblia na hujashinda kitu. Ruto alibeba Biblia hivi. Mungu ndiye amekasika na Kenya. Tuseme hivi. Gachagua ya mwisho. Gachagua, wewe mambo yako ya kutusa Raila Amolo Odinga. Respect Raila Amolo Odinga vile umerespect hizo meno zako, wezi sikuwa na mamawe. Respect Raila Amolo Odinga hivyo. Vile umerespect hizo meno zako, wezi sikuwa na mawe. Usiwahi tusa Raila Amolo Odinga tena. Ngombe gombe. Moja tu. Ya mwisho kabisa. Ya mwisho kabisa. Natoka tu nje ya topic kidogo. Natoka nje ya topic. Nataka kumwambia Ringtone. Uwezi tuzi Eric Omondi
Ati wewe ni poa, ati wewe ni lalo hili na mama yake. Kwani wewe ndio uko na kitu kuliko kuliko wengine? Wewe uko na mboro kiasi gani? Unatusi mama ya mtu. Eh? Wewe utarudi. Yaani wewe unatusi mama ya mtu. Eri kwa mshirika yako. Na eri kwa mtu kuna plan na yeye. Atakuwa MP. Atakuwa MP 2027. Na mtu ukiona Ruto anarudi vibaya, toa Ruto weke mama yako. Sisi tumechoka. Ha ha ha.